Karibuni sana KingoFarm. Sasa kwenye hii video bwana, ninataka nikuelekeze namna ambavyo unaweza ukapata mbegu bora, yaani kuku wako wakawa ni wale wakubwa wenye uzito mkubwa, kuku wazuri sana wa kienyeji. Hapa nitakupa hatua 5 za muhimu sana unapokuwa unatafuta mbegu bora, yaani upate kizazi bora kwa kuku wako. Kwanza nitaanza na namna ambavyo unaweza ukachagua wale kuku wazazi bora. Lazima upate kuku wazazi bora. Upate jogoo ambaye ni mkubwa, jogoo wa kienyeji, lakini tetea ambaye ana uwezo wa kutaga na kulalia mayai mengi, pia na kuweza kulea vizuri vifaranga. Manake wapo tetea ambao huwa hawalei, sio waleaji wazuri sana wa vifaranga, lakini pia wapo tetea ambao wakilalia mayai 10 labda wanaweza wakaangua mayai 2 au 3. Kwa hiyo haitakiwi upate tetea kama hao. Upate tetea ambao wana uwezo wa kuangua mayai yote, lakini pia tetea awe na manyoya mengi. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza muhimu kabisa pale ambapo unakuwa unahitaji upate kuku bora wa kienyeji. Hatua ya pili, ndugu yangu, ambayo unahitaji uifanye, epuka kuzalisha kuku ambao wana share damu. Nikizungumzia kuku ambao wanachangia damu, yani kwa mfano kaka na dada, yani kuku ambao walianguliwa kwa pamoja. Kwa hiyo epuka sana kuwazalisha hao kuku, kuwapandanisha. Yani jogoo ampande tetea ambaye walianguliwa pamoja. Hichi kitu pia waga kina didimiza sana hasa huu mfumo wa mbegu. Kwa hiyo kitu gani sasa utaweza kufanya? Unaweza kufanya kitu kimoja, badilisha majogoo kila baada ya miezi 8 mpaka miezi 10. Ikifika miezi 8, miezi 10, unaweza ukauza jogoo wote ambao unao, ukaleta jogoo wengine, ukawanunua jogoo wengine, ukawaweka ili waweze kuendelea kuwapanda matetea wako. Kwa hiyo ndio maana ufugaji wa kuku wa kienyeji, mtu anaweza ukaanza kufuga kuku ukafanya vizuri sana, lakini baadaye ukaona hupati matokeo kama uliokuwa unapata mwanzo. Sasa shida ya pale inakuwa tayari ni kwamba wale majogoo, wale kuku tayari wanapandana wao kwa wao, kuku wa koo moja. Jambo jingine ambalo muhimu sana ni lishe. Lishe bora kwa kuku. Kwa mfano, hicho chakula ambacho unakiona sisi hapo kiweka hapo, hicho tumechanganya pumba pamoja na virutubisho vingine. Kanuni yake ipo kwenye kitabu chetu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji. Lakini pia waachie kuku waweze kupata majani tofauti tofauti, waweze kudonoa majani kama ambavyo sisi hapa hawa kuku mnawaona jinsi ambavyo wanafanya. Hii hapa itawafanya waweze kutengeneza yai ambalo linakuwa lina ubora sana. Kwa mfano, yai litakuwa na kiini cha njano kizuri ambacho sasa kama litaenda kuzalisha kifaranga, kuku ambaye anazaliwa atakuwa ni bora sana kuliko kuku ambaye hapati lishe bora. Kwa hiyo usiwape mahindi matupu kuku wako, wala usiwape pumba tupu, au ukatumia kanuni ambayo hata we mwenyewe huielewi. Sisi hapa kanuni zetu tumezifanyia tafiti mbalimbali, ndio maana tukaziandika. Ni kanuni ambazo zina ubora wa hali ya juu sana, zinawafanya kuku wako watage kwanza mayai mengi, mayai ambayo yana ubora. Hivyo utaweza kuzalisha vifaranga ambao watakuwa na ubora mkubwa sana. Utapata kuku ambao wana ubora mkubwa sana. Na kushauri chukua hichi kitabu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji. Hiki kitabu kinauzwa shilingi 10,000 na ni soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia hata hivi vitabu vingine ambavyo unaviona hapo, kwa mfano hicho cha tiba za asili, kinakusaidia wewe jinsi ya kuwatengenezea kuku wako tiba ili kuweza kutibia vizuri kabisa magonjwa endapo itatokea watapata changamoto za magonjwa. Tiba za asili zinafanya kazi vizuri sana. Sisi tumezitumia, zinafanya kazi vizuri sana. Hivi vitabu, kila kitabu kimoja hapo unapokiona, gharama yake ni shilingi 10,000 na ni soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Ni muhimu sana kufuga kwa kutumia maelekezo ambayo tumeandika sisi, kwa sababu tumeyafanyia tafiti hapa shambani kwetu. Namba ya malipo ni hiyo hapo, lakini kabla hujalipia kwenye hiyo namba lazima tutafute sisi WhatsApp au tupigie simu ili uweze kupata maelekezo zaidi. Lakini pia unaweza ukajiunga na kundi letu la WhatsApp. Ada yake ni shilingi 8,000. Ukilipia 8,000 ni ada ya muda wa miezi 2. Wewe tutafute kwenye hiyo namba hapo,
unaweza ukapiga kwenye hiyo Voda au Tigo ili tuweze kuwasiliana kama unataka kujiunga na kundi, lakini pia kama unahitaji soft copy ya kitabu. Na jambo jingine ambalo ni la muhimu sana kuzingatia pale ambapo unahitaji upate mbegu bora au vifaranga bora wa kienyeji ni magonjwa. Kuku ambao anapanda au anapandwa haitakiwi awe kwenye ugonjwa. Kwa hiyo kwa mfano labda unazalisha mayai, kuku wako wakaingiliwa na homa, wakawa wanaumwa, sishauri sana yale mayai ambayo wanakuwa yanapatikana kipindi kile kuja kuyatumia kwa ajili ya kuzalisha vifaranga, kwa sababu utapata vifaranga ambao hawana ubora. Kuna magonjwa ya kurithiwa pia, kwa mfano ugonjwa wa pollam. Pollam ni kinyesi kugandia eneo la nyuma lile pale. Ule ugonjwa waga unarithiwa kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto. Hakikisha pia kuku wako hawapati huo ugonjwa. Tumia hizi tiba za asili, kinga za asili. Ukiwa na kitabu cha tiba za asili kitakusaidia sana kwa ajili ya kuwadhibiti kuku wako wasiweze kupata magonjwa, kuwakinga kuku wako na magonjwa. Ukiwakinga vizuri kuku wako na magonjwa, hivyo utakuwa unapata vifaranga ambao ni bora sana, vifaranga ambao wamezalishwa na wazazi ambao hawakuwa na shida yoyote, hawakuwa na homa yoyote ile pale. Hiyo hapo itakusaidia sana. Kwa hiyo uwe makini sana kwa kudhibiti magonjwa, tumia tiba za asili. Tiba za asili ni nzuri sana kwa kuku wa kienyeji, lakini pia ni tiba ambazo hazina madhara makubwa kwa kuku wako pale ambapo unakuwa unatumia. Mwisho kabisa nataka nikupe elimu wewe ambaye unafikiria kupandanisha kati ya hawa kuku wa kienyeji na chotara. Sasa ipo hivi, endapo utatumia jogoo chotara kuwapanda tetea wa kienyeji, utapata kifaranga ambaye ana sifa za kienyeji lakini ana umbo la kuku chotara. Yani atakuwa na ukubwa, uzito wa kuku wa kichotara, lakini sifa zitakuwa za kienyeji. Na sifa za msingi kwa mfano kwa tetea zinazotofautisha kati ya kuku wa kienyeji na chotara ni kwamba chotara anataga muda wote na halali kipindi cha utagaji, lakini tetea wa kienyeji yeye anataga mayai labda 18, 20 anaanza kulalia. Umeona? Kwa hiyo kama utatumia jogoo chotara kuwapanda hawa kuku wa kienyeji, matokeo yake ni kwamba utapata tetea ambaye ukubwa ni kama hawa chotara, lakini atakuwa anataga na analalia vizuri kabisa. Umeona? Ukitumia jogoo wa kienyeji apande chotara, utapata chotara ambaye amepungua ubora, yani hana ubora kama ule wa wale kuku wa kienyeji kwa wale chotara wenzake, lakini atakuwa na sifa ya kutaga kila siku kama ambavyo kuku wa chotara wanafanya. Umeona? Kwa hiyo hilo eneo ni muhimu sana. Ukijiunga na kundi letu kwa ada shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili, utapata elimu hizi na zaidi utapata na ushauri pia zaidi wa namna ambavyo unaweza kupandanisha. Sio chotara tu, unaweza kuwapandanisha, unaweza kuwa na kuku wa kienyeji, ukatafuta jogoo ambaye ni broiler wanafugika kienyeji kabisa, akawa na wapanda wale kuku wako, utapata kuku wazuri kabisa. Yani utapata elimu pana sana. Kuna jogoo pia wale layers wale pale, unaweza pia ukapata maelekezo jinsi ambavyo unaweza kwa cross na hawa kuku wako hawa ambao ni wa kienyeji. Sasa unataka upate ule ubora. Vyote hivi tutakuelekeza endapo utajiunga na kundi letu la WhatsApp. Asanteni na kwaherini.